Kwa majina mimi naitwa Ezekiel Tlanka, ni mwenyekiti wa Sumaujata wilaya ya Babati. Sumaujata kirefu chake ni shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania. Ni jumuiya ambayo imeanzishwa 2022 mwezi Juni tarehe 16 na ilizinduliwa na Mheshimiwa Waziri Doto Gwajima. Ndugu zangu waandishi wa habari, tumewaita mahali hapa kwa ajili ya tukio ambalo limetokea kijiji cha Gedamara, kata ya Galapo. Tukio ambalo litokea shule ya sekondari Ayatsaya, shule ya msingi Ayatsaya, ya ubakaji wa mtoto wa kike ambao wa darasa la 6. Tukio lile limetusikitisha sana sisi Sumaujata wilaya ya Babati na kanda nzima ya kaskazini. Ni tukio ambalo halivumiliki na halina maadili mazuri katika jamii. Kwa hiyo na sisi kama jumuiya ya Sumaujata ambaye tunapambana na masuala yote ya ukatili wa kijinsia na tunatoa elimu hiyo, na sisi tukaona tukutane na nyie kwamba tupaze sauti zetu sisi pia kwamba tukio lile lilofanyika ni la kinyama na ni tukio ambalo halikubaliki katika jamii. Jambo ambalo kubwa linatusikitisha pia sisi ni inavyosemekana lile tukio sio mara ya kwanza. Ni tukio ambalo inasemekana hii tukio limetokea ni mara ya 4 hivi. Kwa hiyo inavyoonyesha jamii pia imechangia kwa asilimia kubwa. Mara nyingi jamii inapenda kuilalamikia serikali. Hata jana tulikuwa tunaangalia klipu ya wale wananchi wakisema Mheshimiwa Rais Samia tusaidie, vyombo vya ulinzi wa salama watusaidie, lakini sisi pia tunailaani sana. Kwa sababu pale kuna viongozi wa serikali, yuko mwenyekiti wa kitongoji, yuko balozi, yuko mjumbe wa serikali ya kijiji, na yuko mtendaji wa kijiji, yuko diwani, yuko mtendaji wa kata. Sasa kama tunasikia jambo lilikuwa limetokea ile ni mara ya 4, ndio wanaanza kujulisha sasa vyombo vya ulinzi na usalama. Sasa wanaanza kulaumu tena serikali. Kwa hiyo jamii kama jamii sasa iamke, waache mila zile za kuficha hayo matukio. Inavyoonyesha watu wa Gedamara, yale matukio huko nyuma yako mengine waliyafumbia macho na yako mengine wakawa wameyaficha. Sasa mara ya kwanza tukio limetokea, mara ya pili limetokea, hawalipeleki kwenye jeshi la polisi. Leo hii mara ya 4 sasa, hili limefahamika na hili limesikia na jeshi letu la polisi limesikia. Na hata hivi sasa hivi sisi kama Sumaujata tuipongeze sana jeshi la polisi kwa hatua ambayo ya awali ambayo imechukua na kumshikilia yule mtuhumiwa, na sisi tunaamini jeshi la polisi kwamba katika upelelezi unaoendelea tunajua kwamba haki inaweza kutendeka. Lakini nitoe wito kwa Watanzania, hasa wenzangu wa kanda ya kaskazini kama katibu wa kanda, lakini pia mwenyekiti wa Sumaujata wilaya ya Babati. Ifike sasa kwamba jamii sasa kabla tujailaumu serikali, sisi wenyewe tuwe walinzi wa watoto wetu. Tunawalindaji watoto pale tukio au viashiria vinapoonekana, tukaripoti kwenye vyombo vyetu ili hatua stahiki zichukuliwe kabla. Waswahili wanasema wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Sasa tukio hili ni tukio ambalo linatudhalilisha watu wa wilaya Babati. Kwanza linadhalilisha mkoa wetu wa Manyara, linadhalilisha kanda ya kaskazini, lakini kwa ujumla linadhalilisha hata watu wa maeneo yale. Kwa hiyo sisi binafsi tunailaani, lakini masikitiko yetu pia ni kwa viongozi wa eneo lile kwamba katika matukio yote ambayo yanatokea katika jamii ni afadhali wao wanatoa kwa wakati, taarifa zifike kwa wakati, wasipende kusuluhisha mambo vijijini. Haya matukio maeneo mengi kama Sumaujata tumezunguka sana, tumefanya sana kutoa mikutano ya kutoa elimu. Tulichojifunza sana kwenye jamii ya makabila, hasa makabila labda ya kwetu na makabila mengine, wanapenda sana kusuluhisha mambo nyumbani. Kwamba mtu akifungwa wanaona kama ni laana fulani, kwamba mtu akifungwa kama laana fulani. Watu waondokane na hizo mila potovu.
ili kukomesha vitendo hivi. Kila moja awe mzee, awe viongozi wa dini, wawe viongozi wa serikali. Tuungane na serikali kwa pamoja. Serikali peke yake haiwezi. Na ndio maana sisi tupo kama taasisi ya kiraia, na sisi tunaisaidia serikali kwa upande wetu. Kwa hiyo kila mwananchi na kila ngazi na kila viongozi wa dini na mtu yeyote yule katika jamhuri, ni afadhali katika ngazi yake ajitahidi sana kwamba kupaza sauti na kupiga vita vitendo vya ukatili wa kijinsia. Haya matukio, ndugu zangu waandishi wa habari, haya matukio kwenye huu mwezi wa matukio yalikuwa mengi sana. Utasikia mtoto amemuua baba yake, mtoto amemuua mama yake. Na sio matukio ambayo yanafanyika kwa muda mrefu sana. Yaani unaona hili linafanyika sasa hivi, unakaa tu wiki moja tayari limeshafanyika, unaona. Kwa hiyo maana yake ni nini? Jamii kama jamii ndio inafumbia, jamii ndio inakaa inatunza hizo siri. Ona vile jamii haiwezi kujua, haijui haya matokeo matukio. Wanaweza kuona kama viashiria vipo. Sisi katika kutoa elimu SMAUJATA, maeneo mengine tulivyoenda kutoa elimu, sasa hivi watoto wa shule wale wadogo, walimu wale ambao tumefika kwenye shule zao wanasema watoto sasa wamefunguka, wanatoa taarifa mapema kwamba mimi nafanyiwa hivi, mimi nafanyiwa hivi. Lakini jambo labda niseme tu jambo lingine ambalo waandishi wa habari pia na banzuri, nyinyi ni wadau wazuri ambao pia mnatusaidia sana katika kupaza sauti na sisi ujumbe wetu kufika kwa jamii. Jambo lingine, haya masuala yanafanyika, unakuta yanafanyika kwa wanandugu. Wewe nenda peleleza tu, utakuwa ni wanandugu. Na hii inachangiwa na ulevi. Yaani kwenye jamii unakuta ulevi wa kupindukia unachangia pia na haya matendo ya ukatili wa kijinsia. Lakini jambo ambalo pia lingine linachangia ni utumiaji wa madawa ya kulevya. Mtu wa kawaida kwa akili yake hawezi bwana. Hawezi kufanya haya matukio. Labda kama maelekezo na masuala ya ushirikina, ameambiwa na mganga wake na nini. Wa Tanzania, watu wa wilaya Babati na mkoa wa Manyara. Kwa kweli mkoa wetu unasemekana huko nyuma kwamba mkoa wetu unashika nafasi ya pili. Nafasi ya pili sio kwa jambo jema. Nafasi ya pili kwa ajili ya jambo baya. Tuna historia chafu, sio nzuri katika jamhuri. Kwa hiyo mimi niwaombe wa Tanzania, niwaombe ndugu zangu, niwaombe watu wa maeneo mengine. Hii ambayo limetokea kwa Gedamara, ningefurahi sana kwamba maeneo mengine sasa isitokee. Tuendelee kupaza sauti. Leo unasikia Gedamara leo wanakaa vikao. Sasa wanaanza paka wanaomba dua kwamba ili isirudie kwetu na nini. Ningeomba sasa kwamba mkoa mzima na maeneo mengine yote na kanda yetu ya kaskazini, hizo hatua tuzichukue kabla ya matukio. Ninaona tungeweza kusaidia jamii yetu.